uliofanywa na jopo la wanasayansi mwaka elfub unaonyesha kuwa ukosefu mkubwa wa amani katika maeneo mengi umesababisha kupotea ustawi wa afya kwa watu wa eneo husika kama eneo fulani watu watakosa amani kama nilivyokwisha kusema mwanzo itakapopotea amani basi na afya lazima pia itadhorota kwa sababu vile vyanzo ama usimamizi wa afya katika eneo husika lazima ufanywe katika hali isiyo ya usawa kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kufuata utaratibu wa afya lakini pia kuna umuhimu mkubwa sana wa kuzingatia ama kudumisha amani kwa sababu amani ndio afya yenyewe mwanadamu anapopata amani ya kimwili kiroho na, na, na kiutu ndiyo, hili ndio swala zima linalokwenda kujenga afya ya mtu huyu kwa hivyo ni jukumu lako kuhakikisha unazingatia afya yako lakini pia kuhakikisha unazingatia afya ya wale watu wa karibu yako imamu alii salatu wassalam anasema imenukuliwa katika nahjulbalaghu ya islam ukurasa wa kibaya zaidi ya sabini, anasema kibaya zaidi ya umaskini, kibaya zaidi ya umaskini. ni, e, ni maradhi kwa maana kama, kama kanuni na taratibu za afya hazitozingatiwa basi kuna uwezekano mkubwa wa kutokea athari ya maradhi kunapotokea maradhi katika mwili wa mwanadamu kuna kwenda kuzoofisha utendaji kazi wa seli za, mwana, za mwili wa mwanadamu wa tishu lakini pia viungo na taratibu nyingine zote ikiwemo e, ulinzi wa, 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 wa mwili wa mwanadamu kwa maana ya ile body immunity watu wa sayansi wanaweza kuwa wanahelewa ili zaidi kwa hivyo kama mwanadamu atafuata taratibu kanuni na sheria kuhakikisha kuwa afya yake inakuwa katika mstakabari mzuri basi mtu huyu atapata afya njema lakini mtu huyu atakuwa na utaratibu mzuri wa amani kwa hivyo tuzingatie sana amani kwa sababu amani inakwenda kudumisha afya tuzingatie sana afya kwa sababu afya ya mwanadamu inakwenda kudumisha amani yapo mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya leo hii yanakwenda kupoteza amani lakini yapo mengi ambayo tunayafanya leo hii yanakwenda kupoteza afya ikitokea umeweka ulaghai ama ubadhirifu wa aina yoyote utakaokwenda kuvunja amani basi unapaswa kufahamu kuwa wanakwenda kuvunja afya za wengine haswa afya za wanyonge ambao hawa wako chini eiza chini ya mamlaka yako au chini ya mamlaka ya eneo husika kwa hivyo unapoithamini afya yako basi thamini na afya ya mwingine lakini pia unapothamini amani yako jitahidi uthamini na amani ya mtu mwingine allah subhanahu wa taala ameumba kila kitu katika ulimwengu huu kikiwa katika hali ya usawa kwa maana ya hata mwanadamu ama viumbe hai tumeumbwa katika hali ya usawa ili kuhakikisha kuwa kuna uwiyano baina ya viumbe ili kila mmoja kupata stahiki yake anasema allah subhanah wataala katika qurani bismillahir rahmanir rahim sunia allahi atkana kula shaiin ndiyo sanaa yake allah subhanah wataala ama mwenyeazimngu aliyeumba ama aliyetengeneza kila kitu allah ta'ala hakumuumba mwanadamu akiwa na maradhi namarahi wa ta'ala hakumuumba mwanadamu akiwa na mapungufu allah wa ta'ala hakumuumba mwanadamu akiwa e, na ugonjwa ama udhaifu bali ikiwa imetokea mwanadamu amezaliwa akiwa na mapungufu ama ikitokea mwanadamu ameumbwa ama amezaliwa na, na, na maradhi au ugonjwa wowote basi ugonjwa huu unatokana na athari za, za zile ambazo zinatoka nje ya mwili ama nje ya maumbili ambayo allah subhanahu taala amemwumbia mwanadamu kwa hivyo leo hii wengi wanaoumwa wengi wenye maradhi wengi wenye shida matatizo haya ya kiafya yanayowakumba yanatoka nje visababishi vyake ni vimelea ambavyo vinatoka nje kwa mfano mgonjwa wa malalia asbabu kubwa ya maralia ni mbu mbo ambao wanasababishwa kuto kuzingatia kanuni na taratibu za afya ambazo zinasema tufukie maji ama madimbwi yanaweza kusababisha kuleta mbu lakini pia maradhi kama eh, hiv hiv ni maradhi ambayo yanakuja nje ya mwili wa mwanadamu sio maradhi ambayo allah subhanahu wataala amemuumbia mwanadamu kwa hivyo ile body immunity ya mwanadamu inaathirika na vimelea maathari kutoka nje ya mwili wa mwanadamu pia allah subhanah wa taala huyu anasisitiza kwamba hakumuumba mwanadamu akiwa na kasoro ama upungufu ama maradhi yoyote akisema katika suratu katika sura tini aya ya nne bismillahi laqad khalaqnal lakad halakna linsana fi ahsani taqwim hakika tumemuumba mwanadamu katika sura iliyo nzuri e, katika sura iliyo nzuri hii sura nzuri ambayo allah subhanahu wataala ameiongelea kwanzia umbile la mwanadamu vile alivyoumbwa vile alivyo, alivyo. kwanzia mwonekano wake wa nje muone, ni mwonekano wake wa ndani na mstakabari mzima wa maisha yake mwanadamu uislamu umeweka taratibu kanuni na sheria katika maisha ya mwanadamu ili kumhakikishia binadamu huyu anaishi maisha ya furaha amani na, na afya njema kwa sababu allah subhanahu wa taala anajua kila lile ambalo mwanadamu analihitaji ili awe na amani na afya njema katika dunia hii kwa hivyo ukiona kuna maradhi yanakusumbua kuna kitu kinakusumbua ambacho ni e, kinaenda kina kuiathiri afya yako basi ukae ukijua kwamba athari hiyo ulionayo katika mwili wako inatoka nje visababishi vya maradhi hayo vinatoka nje allah subhanahu wataala hakumuumba mwanadamu akiwa na mapungufu kwa hivyo ni jukumu lako wewe mimi sisi sote kwa pamoja kuhakikisha kuwa tunaenda kudumisha amani kuhakikisha kuwa tunaenda kudumisha afya ya kila mmoja wetu katika jamii husika afya itakayokwenda kutengenezwa leo itakayokwenda kulindwa leo itakayokwenda kustawi leo itakwenda kulilinda taifa la leo taifa la kesho na wale watakaokuja baada ya mataifa na mataifa na mataifa kitu ambacho kitakwenda kuchagiza ustawi wa jamii katika nyanja tofauti katika masuala mazima ya sayansi na teknolojia katika masala mazima ya sheria katika masuala mazima ya maisha ya mwanaadamu ili kupata maendeleo ya nchi husika e, imekuwa tofauti leo hii kwa jamii yetu kwa watu ambao wanatuzunguka haswa e, vijana vijana wengi wamekwenda kuathirika kiafya kwa namna moja au nyingine kwa sababu wamekuwa wakizingatia sana mambo ambayo yanakwenda kuathiri afya zao wimbi kubwa la vijana wa leo wamekwenda kuingiwa tunaweza kusema na ulimbukeni ama ulaghai wa, wa urembo ulaghai wa kumiliki mali ulaghai wa starehe starehe ambazo urembo ambao mali ambazo zinawafanya wanasahau kuwa kuna umuhimu wa afya just imagine starehe unakwenda kununua sigara sigara ambayo tayari watengenezaji wameshakwambia ni hatari kwa afya yako unachotegemea kutoka hapa ni nini kwa maana unakwenda kuidhoofisha afya yako kila pafu utakalopiga kila utakavyokuwa una inakwenda kuathiri mfumo wako wa kiafya na kama nilivyokwisha kusema hapo mwanzo afya ni ile hali ya kujisikia vizuri kimwili tayari umesha kwenda kuathiri mwili wako ukianza kukohoa ukianza kusumbuliwa na kikohozi ukianza kusumbuliwa na hali ya amini ule mfumo wa hewa tayari umesha kwenda kuathiri afya hauwezi kusema uko katika hali ya afya njema lakini kwa vijana wengi ama watu wengi wamekuwa wakichukulia hii kama starehe unywaji ama ulevi unakwenda kupelekea e, ongezeko la, la vitu ama virutubisho vile ambavyo vinakwenda kuathiri mwili manyama yasiyohitajika katika mwili hali ambayo inakwenda kuongeza mafuta katika mwili mafuta ambayo yanakwenda kudhoofisha utendaji kazi wa mwili ama kudhorotisha kitu ambacho kinakwenda kuathiri mwili unahorofisha afya na haribu afya lakini wengi wamekuwa wakichukulia hii kama starehe kwa hivyo niseme nawe kijana ni jukumu lako kuhakikisha unaichunga afya yako starehe unayoifanya leo isije kukupa shida baadaye kile kinachokuburudisha leo kisije kukuwekea madhara yatakokwenda kukusumbua miaka ukitakapofika miaka sabin st arobaini zingatia kanuni na taratibu za afya ili uweze kuhakikisha unakuwa unabaki katika mstakabari mzima wa afya njema lakini utofauti huu sio kwa walevi sio kwa wavuta sigara na watumiaji wengine na wengine na wengine wa vilevi jopo kubwa la vijana watu wengi vijana wazee watu warika tofauti tofauti wamezama katika maswala mazima ya urembo urembo ambao unakwenda kuathiri e, ile miili yao ona mfano watu ambao wanatumia hizi e, makeup unakutana na mtu ana umri wa miaka e, miaka stini lakini ukimwona ukimwona akiwa amefanya makeup na akiwa hajafanya makeup huwezi kuamini kama mtu huyu ndio uliyemwona jana akiwa hana makeup ukikutana naye leo kesho ukiambiwa ndio huyu akiwa hana makeup huwezi kuamini kwa sababu inakwenda kubadili muonekano wa sura ni ulembo ni kitu ambacho kinaupendezesha mwili ukija kuonana na kijana ambaye leo hajafanya makeup leo hajajiweka katika hali e, ya kujitengeneza uso hajajibadilisha hajachonga pua hajachonga uso hajafanya surgery hajafanya chochote ukija kuonyeshwa baadaye akiwa amefanya kitu tunapaswa kufahamu urembo sio tatizo ila tatizo lile linalokwenda kutokea baada ya kufanya urembo huu umeweka makeup nini kinafuata mwili wako side effect ya ulichofanya ni nini umechonga pua umechonga uso umefanya eh, plastic surgery ya umbo la mwili umeenda kujitengeneza ulikuwa mnene umejifanya mwembamba umechonga utumbo umechonga hiki umechonga hiki umefanya hiki baada ya hivi vitu side effect yake ni nini unakwenda kupata nini baada ya hiki ndio unasikia mtu kakaa miaka miwili mitano anasumbuliwa na maradhi ya viungo anasumbuliwa na maradhi ya moyo anasumbuliwa na maradhi ya ngozi maradhi ni mengi ni mengi ni mengi